Iya, punya Stasi Kiko. Stasi Academy. Stasi Academy. Wajua nimepoteza nielewa basi ni nini main road ile ya kwenda hivi. Ndio nimeingiza macho mza huko. Eh, olua. Kumepotea kabisa. Nataka mimi ndio yenye at least yenye ndani kani unajua nimeambia Stasi ndio naweza karibia karibia hivi. He shot you. Eh, main road. Sasa kwa unajua niende hivi ama unajua sasa nimetaka ni hivi ama ni hivi. I'm going to go to the house. Nilikuwa naongoja team yangu alikuwa kutoka umoja. Sasa venye sana nilikuwa naongoja tu team yangu. Unajua hizi madawa za baki. Sasa nikakunyuza madawa za baki. Sasa imeenda hivyo ika kasimama hivyo sasa unaona. Sasa nimeenda kwa daktari akaniambia tafuta tu team. Venye anaweza kusaidia. Eh? Kidogo tu kama unaweza kusaidia basi tata tu kujua. Eh? Basi nikujue basi unaishi wapi, unaishi wapi? Unisaidia tu basi. Kaa sister, uniambie, unielezee kwenye za pata madimu. Basi hata andika ni kuniconnect. Basi kujua tu hadi namba hivi basi. Unakaa siti baitha. Eh, sinieza kununulia. Eh, baitha, sinieza kununulia. Kona do. Taiki simu si basi, nikujue tu basi unaishi wapi. Mwema kata hatu ni kujua tu basi. Uzi ni connect basi na dimu ya hote tu menye nisaidia. Kwa nikuambia na demu ni wengi, kwa nikuambia. Kwa ya nikaa direction ni demu.